Leo ndugu yangu. Kwa nini? Kwa nini naona unabeba mtoto mgongoni? Mtoto wangu bwana. Huyu mtoto wangu ameletwa pale nyumbani kwangu jana. Akaachwa pale nyumbani. Nafungua mlango nakuta mtoto analia. Sasa imekuwa kwaje? Wanawake hawa ndugu yangu. Unajua wanawake, nimejaribu kumpigia simu mama yake mzazi. Hapatikani. Hiyo shida kabisa. Naona ndio mimi nataka nikwambie kitu na nikushauri kabisa ndugu yangu. Cha kufanya ni kitu gani? Peleke nyumbani, kakae na familia, mwaongee yaishe kwa sababu wewe huwezi kutembea na mtoto. Blaza. Ninavyokuambia. Jana nimempigia simu hapatikani, nimeenda kwao hawapo. Kwa hiyo nimeamka naye leo hii. Naingia naye kwenye mishemishi. Na haiwezekani uende na mtoto kwenye mshemishe. Ndio maana nimekwambia wewe nenda nyumbani kwao kwa yule mwanamke, mkae mniazungumze. Unachokiongea mimi nakuelewa sana mwanangu. Unajua tatizo liko sehemu moja. Mimi na yule mzazi mwenzangu tuliongea sana swala matumizi ya huyu mtoto. Nikamwambia mimi na uwezo wa kutoa shilingi 2000 kwa siku. Lakini wanaiona ndogo, wanataka shilingi 5000. Mimi naitoa wapi? Sasa ndio nimekwambia yale yameshotokea shatokea kweli. Kakae zungumzeni waambie haya mimi nitapambana tu ili mradi mambo yafanye nini? Hamna noma kaka. Basi fresh tutazidi kuonana. Fresh mtoto mwenyewe. Kind some boy kama. Biza bana eh. Ongera eh. Ah poa kaka. Asante kaka. Ushika mtoto mamu mzee. Dada mchukue mtoto. Mkuu. Shikare. Hii ndo nguvu ya kiume. Sasa siku zote ungekuwa unafanya hivyo ungeletoa mtoto mlangoni. Au mnasubiria mpaka tufanye ndo mjue kwamba sasa hawa wanawake kweli ni wabaya, si ndio hivyo? Vitu vingine wao mnasababishaga wenyewe. Alafu tunakuja kuonekana sisi wabaya. Kwenye mimba ukimbie. Kwenye kujifungua pia ukimbie. Hadi kwenye kulea babu tutusamee. Yaani hapa usiku zingine ukizingua tunakuletea kabisa mlangoni. Tena na sasa tutakukatia. Yaani dada, subiri kwanza. Unanisikia? Yaani usipokuwa unaleta pesa kama hivi, uwe ofisini, uwe kazini kwako, uwe sehemu gani vichochoroni, mimi nakuletea mtoto na kubwagia. Lakini ukiwa unaleta pesa kama hivi, hamna shida. Mtoto tunalea vizuri tu. Unanisikia? Yaani kumbe kulea mtoto unaweza. Lakini shida baili, mpaka ufanywe tukio ndio ulete hela. Mpoje? Unajua sio kwamba niko nafahamu kusudi. Kumbe nini? Kipindi cha kati nilikuwa na hali mbaya sana ya kimaisha na ndio maana mkaniona kimya. Sasa kama hali yako mbaya ndio hata kuja kumwangalia mwenzio, hata kuja kumsalimia, kwao unavocha nao pia ulikosa kupiga simu tu kumjulia hali mwenzio. Mimi tena nihangaike nitoe hela ulezo wa mimba wa kujifungua hadi wa mtoto, baba hapo utanisamehe. Na usipofanya hivi kama ulivyofanya leo, utaletewa kila siku mtoto na tutakuletea na kigoma kabisa, tutakubali upumbavu. Yaani kulea tulee wenyewe afu mtoto babangu yuko hapa nishikie panga, kwa kweli kwa hilo utatusamee. Dada sio kigoma tu. Yaani hata vijora tutashona, tutamuibukia huko popote alipo. Habari ndio hiyo. Ndio maana yake. Umenipata baba? Nimepata. Sio unanipa unawapa tu mimba watu unawaacha, hujui kulea mpaka uletee mtoto. Inatosha. Sawa, mimi naenda. Wewe nenda tu. Ah, kwa elini. Ukienda hapo ukumbuke kurudi. Sio ukienda ndio unaenda moja kwa moja. Wewe usimkumbushe. Kama kawaida tulichofanya leo ndio hivyo hivyo kama kawa. Haya kwa elini. Haya kwa elini na wewe. Tushinda kumbaje tuangalie. 40. Sasa ndio sio ndio. Hii ndio nguvu ya kiume. Hata kama tunakaa hapa tutapata wapi? Na mwaka huu sister tutawanyosha. Mbona wasakoma, hebu twende ndani. Mambo safi kwema? Kwema. Naona unalea ndugu. Mimi nalea bwana. Kama unavyoniona. Vipi? Sasa nini kimetokea paka unatembea na mtoto? Ndugu yangu matatizo tu haya. Hayo kama unavyoniona ndugu yangu, mama kena huyu. Kama unavyoniona ndio hivyo kanisusia mtoto. Sasa nataka nikushauri kitu. Okay? Samani, sogeza na uone mtoto vizuri. Kalala lakini toka asubuhi nilikuwa najisumbua.
kuna amani. Nataka nikushauri kitu. Mimi na ni bora uende nyumbani kwao. Ukakae na familia mnaongee aishe. Sawa. Lakini kwenye sana kwa kuzungumza, yani wewe unavushauri kama tukazungumza ni kama vile unarudia kitu kilichopita. Kwa sababu alishakuja kwa kuzungumza nyumbani lakini imeshindikana. Ndio maana akachukua uamuzi wa kuja kumsusa mtoto pale kuondoka. Sasa mimi naomba urudie tena ukazungumza nao. Kwa sababu huwezi kwenda kutembea na mtoto, wewe usikumlea. Inatakiwa utafute maisha. Ni kweli ndugu yangu. Yaani hata hivyo sasa hivi. Unaona mpaka sasa hivi kalala. Asubuhi yani ndugu asubuhi yuko analia. Atakaa kidogo hapa ninafunde ninapomzika. Kama na basi fanya hivi. Basi sawa, kwa vipi nishauri hivyo? Naenda kujaribu. Ikishindika na basi nitalia nitafanya. Jaribu usijali. Kodi. Karibu. Ah, shemeji huyo? Eh, niambie. Za siku. Ah, salama. Ah, shemeji. Mbona umetususa hivyo? Ah, tupo tu. Ah, shemeji. Eh. Tutelekeza kwenye mimba hadi mtoto. Ah, mna sikutelekeza ila nilikuwa mbali tu. Ah, shemeji. Ndio. Kwanza wewe unataka kuangalia. Damu zinaendana shemeji. Kweli. Prinsia. Wapi Prinsia? Abeni. Eh, njoo. Njoo jionea Musa. Eh, habari za siku lakini. Ah, nzuri si tupo kama hivi tunalea sasa hivi. Kia Mungu. Hii tunalea. Eh. Ah. Kwa kweli. Huyo tena. Sijui ni msalimie au nifanyie. Wewe msalimie tu shoga yangu. Tuko kipo tunachokitaka hapa. Vipi lakini? Vipi? Ongera. Au ongera kipote. Ongera. Si ongera na wewe. Ah, nimesema ongera kwa sababu nilikuwa sipo. Okay, ongera na wewe. Si umemkuta? Sawa. Namuona. Kwani hamna simu? Hamna mawasiliano? Ah, nilikuwa mbali tu msio, kuniseme kweli. Mbali ndio maana ulikuwa hauna simu. Ah, nilikuwa mbali niliporudi nikasema hamna, nije nimuone mtoto. Sio kumuona mtoto. Hebu mtazame mtoto afu jitazame na wewe. Yaani kiharaka haraka tu kabla sijamfungua. Sijui kaona labda sijui kuna utege. Ah, hebu mtazame kwa yule mtoto. Hamna kweli nimeona. Wewe sio kumtelekeza mtoto shemeji. Kweli. Tumepata shida mno. Yaani shida sana. Sasa bora leo umekuja, siongei. Maskini wa Mungu, hebu muangalie anavyomwangalia baba yake. Ah, kweli. Ah. Kanifanana wewe. Eh, mmefanana. Basi mimi nimewasikia, nimeomba radhi, nisameni makosa niliyofanya. Siwezi kumtekeleza au kumtelekeza mwanangu ndio maana nimerudi. Sawa, tunaweza tukakusamehe, umetoka huko, umekuja kumuona mtoto, umebeba nini? Si ndio? Nguo. Amna, si unajua nimefika leo, nimekuja leo kukuona, inatakiwa leo tunakaa tunazungumza, mnanipokea. Baadaye mwishoni wakondoka, ndio tunajua nimekuja na nini lakini hukujua kama uliacha chochote kitu? Si kama sikujua. Hamna shida, hata 10 si vinatosha. 10? Ndio hela leo una inamtosha mwanao. Pesa. Skalobi. Bas tusameane bwana. Kesho utaje mwingine. Basi shemeji karibu. Asante. Hai rasu tupe bwana. Shemeji. Ah, shem kama shem. Kabisa. Lakini shemeji, hujampa jina mtoto. Jina? Basi tu nikae vizuri nifikirie ni nitakuja kesho tujue tumpe jina gani. Ah, basi tutaitisha kikao. Kikao maalum. Au tukulipishe? Au ngoja tutukusamea. Hebu niache bana mko. Shemeji kwaheri. Asante. Haya.
Wewe mbona hata ulizi shingapi? Shingapi nini? Mwenye kato 30. Tulia, kesho tutarudi. Sasa ndo akupiga piga hela. Akija tena kesho yeye. Kama hivi. Akija tunapiga 30 tena 60. Yule mwingine 40. Eh, bwana vipi? Poa. Wa, bwana na wasiwasi kidogo hivi. Wasiwasi wa kuhusiana na swala la ule mtoto. Mimi nitaka nikuulize, una uhakika gani kwa ule mtoto ni wako? Nawezaje kuhudumia mtoto ambaye sio damu yangu? Ndio, inawezekana. Lakini mimi nataka unihakikishie kweli, nijue ule mtoto kweli damu yako. Ule mtoto ni wa kwangu. Kwa sababu hata wewe siku ya kwanza ulivyonikuta naye, ule mtoto nilikuwa nimesusiwa nyumbani kwangu. Na ukanishauri ndio nikaonane na mzazi mwenzangu, bahati nzuri tukaonana, tukasuluhisha jambo likakaa sawa. Mpaka sasa hivi namhudumia, ni mtoto wangu na anapata mahitaji yote muhimu. Kwa hiyo siwezi kumhudumia mtoto ambaye sio damu yangu. Na ndio maana nikakwambia, ule mtoto ni wa kwangu. Yeah. Okay. Na kwa nini unanioji kuniuliza na kutaka kujua kwamba ni wangu ama sio wangu? Nilitaka kujua uhakika tu kuhusiana na mnachokiongea. Yaani ulitaka kujua kama wangu sio wangu? Yule ni wa kwangu, ni damu yangu. Ah, basi ongea. Asante. Yes. Ah. Da, karibu sana hapa ndo nyumbani hapa. Asante, shukrani ndugu yangu. Eh. Ndugu yangu, mimi nikuja tu kwa haraka, lakini nina shida fulani hivi. Lakini shida gani tena hii? Tunakumbuka kuhusiana na yule mtoto. Ah, yule nimembeba siku ile. Yeah. Ah, ehe. Nilikuwa nauliza hivi. Ule mtoto ni damu yako? Kwa nini umeniuliza hivi? Mimi nitaka kujua tu uhakika kuwa hiyo damu yako. Sasa hivi kwa nini wewe ngoe nikuulize kitu? Wewe unaweza kumhudumia mtoto ambaye sio wako? Ya, inawezekana, inatokea duniani. Hiyo mambo iko nyingi sana kwa wanawake. Inatokea. Labda tu nikwambie kitu. Yule mimi ni mtoto wangu. Yaani ile ni damu yangu kabisa. Una uhakika kweli? Kile ndio uhakika nao 100%. Wewe ni mwanangu, damu yangu kabisa ile. Ndio maana siku ile ulivyonikuta nimembeba siku ile, mpaka kaniambia mpeleke mtoto kwa mama yake. Ndio nilimpeleka mpaka sasa hivi na hudumia kama kwa ninapeleka huduma. Wewe ni mwanangu kabisa yule. Basi ongea ndugu yangu. Ndio hilo nitaka nifahamu tu kwa kama damu yako hiyo. Ndio hilo tu. Haya, damu yangu, ule mtoto wangu kabisa. Ila basi sio shida. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Haina shida. Basi tuko pamoja. Haya, haina noma. Kwa dada tunafanyaje? Hii mdogo wako atausijali, huyu mtoto atakuwa na atalelewa vizuri tu na shule atasoma. Sio, umeelewa? Lakini si ndo naona tena babake ndo kashia kuja babake wa ukweli. Sasa hapo ni sisi sasa wenyewe kupanga, tujue tunafanyaje, tuna kanseli yao, vishina chuna yao. Sasa tutaishije tukiwa kanseli? Shemeji huyo. Mambo vipi? Karibu. Karibu bana. Naona mnakaa tu story hapa hivi. Tupo tu hapa tunapanga ya leo na ya kesho. Karibu ukae. Wapi nikae chini? Unaweza ukakaa. Si nilikwambia dada yako madharau hii? Nyie Waarabu wa Pemba bana, mimi siwezi kuingia. Ndio nikafanya nikakimbia. Hapana, si unajua maisha yetu hapa. Hatuna hata viti. Kwa mimi kukuambia uketi hapo sio kwamba nakudharau. Sawa, basi nimekusikia. Basi aishe sio shida. Eh bana, nina shida kidogo, nilikuja kuelekeza kidogo hivi. Umeona huyu damu yangu, mtoto wangu? Ndio. Unajua mimi ni mtu wa kusafiri, kutembea nini, nikaangalia ni bora watu wajue kama nina mtoto, marafiki zangu wa karibu, ndugu zangu, nije niwatambulishe kwa mtoto wangu yuko kwa hapa. Ni kweli shemeji, hapo umefanya jambo zuri sana, maana kuna leo na kesho. Kwa hiyo uko mtu mwenyewe ndio kusafiri, ukiondoka sisi tunajua wapi mtoto wa kufanyaje, pa kumkimbiza. Basi hamna shida, niona niwaite. Eh bwana, tuaje. Karibuni.
yako nini? Ah, karibuni rafiki zangu. Ah, asante. Eh? Tuangu mwenyewe ndio. Ah, ndio mtu wako. Ah, hongera bana. Hongera bana. Hongera. Ah, sana. Naona umefanana na mtoto kabisa. Hongera pia na wewe. Ndio mtoto wako? Eh, eh, eh. Ah, naona umefanana. Eh, kabisa kabisa. Mamake yuko wapi? Ah, sio hapa umeone. Ah, huyo ndo mamake. Eh. Hey. Ah, kama mie. Eh? Yaani mimi mwenyewe mtoto wangu. Hey. Mamake anataka kufanana kama huyu huyu. Ah, mapacha. Hata wewe. Eh? Eh. Eh bwana, ndio kitu nilikuwa nimekuambia kuma. Eh. Zini nina damu hapa hivi. Basi sisi tunashukuru kumfahamu. Mm. Mtoto wako na tutapambana pamoja kama marafiki tusaidiane kumlea maana mtoto wako wewe ni mtoto wetu.